Ben,
Hakuna tumepika huku bebu. Lai hata miwa uja hosha. Sili likuwa naangalia mtoto. Ako wapi mtoi? Amelala. Ha? Kwani huku kuna wageni? Hapana. Bebu. Wa, nasiende shangi Nduthi. Hizi ni za nani? Bebu. Ni za? Ngoja. Bebu. Hini ya mbaka. Babe. Tulia hivyo. Babe. Pole. Yani? Babe, pole. Yani kazi yangu mimi ni kuenda kazi, wewe unaleta wanaume. Kwanza majambo wa Nduthi. Babe, pole. Kwa hiyo jambo. Alikuwa amenibeba. Wewe. Babe, pole. Hapo nitolewe. Pole, babe. Niko mtolewe jamaa. Huko. Kwa hiyo mtolewe jamaa, kwa hiyo jamaa. Come here, Jama. Oza. Mori, you're not a mother. Put your phone.